anastahili kufuata, maandalizi aina gani? Je, mtu akihukumiwa kifo unaweza kukata rufaa katika kesi kama hiyo? Unaweza kukata rufaa, na ndio kwa sababu jaji alikuwa anasema vitu vingine hatuwezi ongea sasa. Kuna koti zingine. Hatuzungumzii hii kesi, tunasema tu kisheria. Nyingine, kuna koti zingine, kuna Court of Appeal na kuna Supreme Court. Utaangalia ni nini ilikuwa inaangaliwa katika hii kesi. Na ukiangalia kuna decisions unaangalia ni facts, haikukua hakuelewa, ni the law hakuelewa, ni hiyo term or conviction or the sentence hakuelewa. So unaweza enda kwa hiyo koti ingine kwa hayo maneno yote, ama unaweza sema hii nimeitikia, hii nimekata. So unaangalia alafu unaona ni koti gani. Kama ni issues of facts, kama ni appeal ya kwanza unaitikishwa kuisema, lakini ikiwa appeal ya pili unaambiwa hapana, stick to the issues of law. So unaangalia umekuwa kwa koti ngapi mbeleni, na hiyo koti unaenda ni nini unaweza enda kujitetea nayo. Tunaingia madukani na tutarudi na awamu ya pili kuzungumzia masuala tofauti. Na wakati mtu labda amehukumiwa kifungo cha maisha, kuna vile labda akiingia kotini anaweza jirekebisha, hukumu ipunguzwe kidogo, au kama ni hukumu ya kifo ajirekebishe, hukumu ipunguzwe kidogo kwa mujibu wa sheria. Inawezekana? Hata ikiwa ni maisha, kuna vile ukienda jela baada ya miaka kadhaa wanaangalia umekuwa una have the conduct been in court, and then they decide is it something that can be changed or remitted. There are also some offenses where unaambiwa mtu ako jela at the pleasure of the state. So if the president unasikianga kukiwa na holiday anasema hao waachiliwe, vitu kama hizo. So unaona hao wanaachiliwa, wanatoka. Aya, mtazamaji, endapo una swali lolote tuelekezee nambari ni 22155. Tuingie madukani, tunarejea na mengi zaidi muda usio kwa mrefu, na kusihi usiende mbali.